subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani. Ibana lile wimbi la wasanii wa Bongo Flava kuachia ngoma mpya limezidi kutikisa kinoma noma. Hii leo King Kiba ametangaza kuachia ngoma zake mbili ambazo tayari zinapatikana katika platform zote za muziki. Eh bana, nani ngoma kali kweli kweli, I say noma sana. Okay, lakini kabla ya yote mimi naomba nikukumbushe tu subscribe channel hili usio unapitwa na story zote za burudani. Okay, bana, kupitia Instagram account yake Alikiba ameweka wazi kuachia ngoma ya kwanza ambayo inakwenda kwa jina la Asali, lakini ngoma nyingine inakwenda kwa jina la Tile. Yao, so ngoma hizi Kiba ametuambia kwamba kupitia Instagram yake ameandika another special package to all my fans, two beautiful songs, Asali and Tile, enjoy good music. Yani ni package nyingine special kabisa kwa ajili ya mashabiki zake. Ngoma mbili kali, Asali na Tile. Hebu tuendele kuenjoy muziki mzuri kutoka kwa King Kiba. Sijika tunaelewana lakini kumbukwe hivi sasa King Kiba anajiandaa na tour yake huko Marekani, ile Only One King US tour ya mwaka 2022 ambayo alitakiwa ifanye mwezi huu hapa, lakini ikashindikana kutokana na sababu ambazo zilitajwa kuwa nje ya uwezo wake. Yani King Kiba alitangaza kuwa amepatwa na maradhi ya COVID-19, kwa sababu kwa wenzetu huko bwana Marekani corona ni ugonjwa mkubwa sana hivi sasa ambao unasumbua, japo kwetu nchini Tanzania kidogo corona imeonekana kulegeza kamba na mpaka tumeondolewa vile ulazima wa kuvaa barakoa na vizuizi vingine pia vimepunguzwa. Okay, so Alikiba kupitia Instagram yake pia kuhusiana na tour yake ya Marekani huko aliandika, my USA fans, after a little delay due to reasons beyond our control. Yani mashabiki zangu wa Marekani, baada ya kuchelewa kidogo kwa sababu ya zilizo nje ya uwezo wetu, I'm happy to announce my Only One King US tour. Ninao furaha kuwatangazia kwamba my Only One King US tour, ile tour yetu ya Only One King ya Marekani, is back this October to November. Imerudi tena mwezi huu October, mwezi wa 10 mpaka wa 11. New dates and cities to be announced soon. Tarehe mpya, yani tarehe za hiyo tour pamoja na miji ambayo atapitia itatangazwa muda si mrefu. For bookings and inquiries, please call. Akawapa na mawasiliano kwa ajili ya kupata ticket na maswali mengine, au sio bana, pamoja na msaada zaidi kuhusiana na mchongo huo. So hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa King Kiba, na mashabiki zake wa huko Marekani walikuwa wakisubiri kwa hamu ujio wa King Kiba, lakini kibongo bongo hapa ametu bless ngoma mbili hizo hapa ambazo unaweza ukaanza kuzicheck kuanzia right now, zipo YouTube lakini pia platform nyingine zote unaweza kuzipata ngoma hizo hapo, and then ukaenjoy. Kama unavyojua bana, King Kiba huaga hanaga shughuli mbovu yao. Tafuta ngoma hiyo hapo Asali, lakini pia Tile kupitia YouTube utazipata. Okay, subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usio unapitwa na story zote za burudani kama hizi. Bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya, interviews na wasanii pamoja na breaking news zote zinadondoka hapa kila siku.